and organize such a wonderful event. Time in KNUT, I have never seen Christ are these people seated before me today. So teachers, allow me to say thank you, thank you. We are demanding for armed and protected security for learning institutions. What is so expensive with having a full-fledged police station in all our public universities to secure our students, to avoid the stampede that we watched in the University of Nairobi? This disease can spread everywhere. Serikali imetia ama imeweka mikakati ya kuhakikisha kila mwanafunzi amepatiwa security ya kutosha, usalama. Kwa mfano, juzi hii Garissa Teachers Training College tumehakikisha kwamba kuna watu wa kutosha huko kutoka kwa security policemen. Isitoshe, hiyo college haikuwa na ukuta. Tumewapatia pesa ya kujenga ukuta kwa njia ya rahisi